Ukaya
Wee mwana, yazala, wee mna kanza,
Kao. Tengo Jitiku. Tengo Yamada Yamila. Wazate. Mana Arumatanata. Zahemiji. Karimu Bianu Kaya. Ekami Eshitorangu. Zahere Chamadilu. Zeranje. Zoukansioba. Iliba. Leonga Mona et Adibu. Yambu Romana. Yambu Kao. Aste. Yandera Mila. Oui, Mbikao, ma Amini, et bien, Mbikao, Amini, Ihoyakua, ma Amini, Ohayati, Washkomo. On va se voir, Makaya, ignorer sa tradition, c'est perdre ses racines. Hina Mbikao, Azalo Haruma, Omchewan, Bad Azalo Haruma et Siakomo, Haruma et Siakazija. Yabo na eneo kaya heli wakati kao ajiuru harumaiti ya komo ajirusu amba ukaya yeti mwana wawanda na mila yeti mwana wahe mila ya shikomor na amini ukaya yabo yeti mkomo na amini ukaya ni komori imdabina alisaid amini ukaya ni komori alisaid amini ukaya mwana wa amila ya ti dugani kao na mwanao ya mujusa ya kimeranti ya jirwaneo ya mujusa ya kitara ya jirwaneo oya alisaidi shalom alisaidi oya kiohahe alisaidi oya kiohahe wani mwamiyonu kaya yekana mbikao yeti bani hae yekana mbikao yeti mwanashi wahe yekana mbikao yeti mwane hakubalukae na wajumwane hakubalukae na washirashi wahe hakubalukae na wadaniyane hena mnaiyo wani mwamiyonu kana lishamalinu leo barumaisha zetora Kau jauh di sini, kita kau. Di sana orang kau jauh siapa? Aisyah Chris. Kamu no, wanama masih berjuang terus. Wasal wasiliman. Kamu no, wanama Abdullah masih berjuang terus manzau. Wanita kaya Anisai, kalau dah holi masih jadi jauh lagi. Terima kasih kau. Nah, infami Muhammad Suwadi wa Orenga Warenge, mwana, ikawo Kwezi, kabokala, ikawo zonde na Orenga Na mwanao etapahuti ikawo Yowuni haa, baina heza na mizuwa chineme za leo Haizo, hakala ikawo, kerengwao Mwamorone mwila nati Yota alipa ikawo iti hangu Talipa ya mwila nati Yendo kaya Wanikao Kwa ti wana Rijo utachia Wame Sheo Wazi watu Wame sheo wana Aurati kisajaja Nataharaki Aruma Lili wania Na mjulida Yetarifa Ikawo Kijana ni Osiriman, yeye chini ruhusu ni unenafas ya para, manekao, do alisai, kajuka huja ya kase umbano, na umwambia nukana alisai, kajana ni manamzima wa seni huu, wanu wanu seni huu, manisa ya maalimu wa hauja, ahuja ya mzewahatu, ikawo, mse, Waheta raku ya hee lichamalinu Maa ulida mwiki Nano hae wajunga wadi unu wangu Gabo isikao Zedomana sinu jezali sait Yena wana kao unu kujamale o Ya jee ya walikishe zamana sinu Nangari oba ukaya Mwane nyasi alisait Kuyashi manu haruma wakati mwichi Unyeshi za atora kuzishi Hina na iyo Ujo utachia kaya Wele ukaya Bano uka na zamana Zilamana izo zika ku Zika ku Hedaraja Wakaniyo Shema na baha Kweda haruma zamana kura na izi Sha Barambia wa maningasi Alisaidi jano
Ne
Kwesi alise jindoma woi woi mana ya puha waruma ye kabila ye nyemaduja homjini bwani. Alise jindoma woi woi mana ya puha o haruma ye kabila ye itwa juu homjini ngude yambapu. Homsa dihano hahe na sayidi mdohoma homjini ngude. Ali Saidi Mdohoma woi woi hate zema tezo ya hahe homjini hangu na puha homjini manza ya mbuni. Ali Saidi Mdohoma woi hapuha oharuma emalezi ya hahe hayabita oharuma omji wabangwa mafusankowa. Naam. Alisa jindomo ya kaurudi ya fanyele jende ya lada na mila. Hatungua ye kabila ya itamuju. Ikawa yone kabila. Yone kabila ya puha hajimi hijahi hadi. Naam, naam. Buhari yabo. Gamjo mtimizi zani. Yeragma yali sayidi maduwata sisha Allahu mwajorishe sana mo. Shati wakili wano wababa wahali sayidi wani wakili wanrumabanu watendeba ni hajim madi sayidi mfuhaya homjini tawe watendeba ni haji Abdurrazak homjini tanzeni warume ya mahamu. Watendela ni Muhammad Muhudini. Watendela ni Msahazi Swali. Na Adimba Eus. Na Fundi Adinani. Na Himidi Wajae. Na Yusufa Iburwa Umjini Ngude. Na Mzee Abdu Iburwa Umjini Ngude. Ikawa wa baba wao wa Shangiriana. Nembaba. Yaka antu harumale daho leita muju Alhaji Mihijani Ali Zodogo zingizo nziro Gamtumodori rumana nyiru mamabari tizami Ni Haji Mihijani Ali Buhari yao ne kabila Alimali ya itanga mjini Wamba adana mila ata leo. Wayandi saranti ofumura kanuo hata mpaka leo tinzikaramu leo ngaritia udahoni eka ngaritia udahoni siure matwara yetwara buyo Haji Madi Saidi yena fungu ikawo yeulibeshe ya Haji Mijayani nane valupu yetwara buya adana mila Haji Madi Saidi hanika evalupu ya adana mila. Nibaliye, nijeliote nguwe ni unu nistakabadhishe, nijayani. Nibaliya, realizi wijana, na mengo mitanu, zashkomor. Iyo ndi hathi, ya matisaidi, ya nrumaniyo, niere nijayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abdele, mtoto kesi kama nasa. Marhaba, nzoa kikao, pendi na tukene za. Kama na walikuwa yao, haruma dakika. Mtini mwadakika mzima ngarjoheda na andisa ebandamachi mwadama apere mturengezo manazaro ondese eto arabu ya alisaid
Jano. Wangwana watu Arabu walimengu wazalendo walaya haruma zinsanata za henga sinja tosa na salamu juyahani henamna ikao karti wa jeni soti pia suandikao rikurudi ya haruma eshu wazashin ngariju wao esharibe sha badi kabina mna isonko na usuku leo unutika usikini ya zeminibari zinu nezepaza sotu zinu hasababu ya ukaya ye mwalimu ika oha nyeheza harumaze minibari zinu handa anye edirai mjigi ya leo avoke jami nisa zizo mamba sha haustehi netengwe no wakati walupsa ngifu narujo kusangani wangu wana watu Arabu kabla rane jatekeleza omrogo wangu ngamjongi ba dakika nzima nikurudishe alharusi bwana harusi fundi watu msimbufu watu alisaji mdohoma yategelewe daye neshiwe shanguzo shahe ili rijeri tekeleze hafubi dakika nzima basi etarehe yahe owatuka humjua wamjue owakamwishia wamwone owakahumona wamrambue ili riki wa benufu ni jojo fungu wa liba na maji ya marhaba nga fikiru kaya mashallah badisi jojibu wenge le metro saidi mwini wasili harumazi minbarzi Husuda Balimani Saidi nga ukulelamisha tiko jibi wa enge ukurubia haruma ye tuguli Bwana harusi garufungu wao ze mamlaka za hatu rikurubia hote goni hunu asababu le harusi ya mjomba hatu mze wa hatu ziki watu fundi watu alisaidi mdawama ikao azalhania haruma mjiwekwa Sisa, sikurubiwa, neletengwe ikao, lirava alharusi, haruma zembinbarisa hakusimu. Ikao wanga mwanao, wando wana hae, mungu ni mwana waha, shati na upia, mguna wajesa. Hahadani, bwana harusi, alisaidi mdo wama, hasalhania haruma omjiwekwani ikao dorilio unu, Na ye hasalwa ni mbaba na mzate lazima amande halibako zofaru. Mbaba ya mzaya hadoparwa mse Saidi Mdohoma ikao hapuha haruma lejijila mbule harume kwaku. Na ye hapuha harume kabila iparwa o msiriti. Gamu aminu kekango obanu gamju wawo. Hasalwa ni mzate wabaraka Ikao hakalele zina ya kuparwa Mariama Hamidu ya puha haruma omjiwe wani heka dila ya inyama ducha ibango vanu hata nigelegele tishia Bwana harusi baada ya salhania haruma zika bila zuzo mbili haruma omjiwe wani farudhi haruma edili ya hatu nongeshu wa hatu haina mwana ya salhania omshiti wa mwando doji ya haruma ze makara za ujua edini nesharinya shahundunia na akhira Atilwa haruma le palashio la mwando Vokosi hamba ekol koranik Nefudika waka mfunda alifu ya mwando Doi Fudi watu ya kauparwa mshi hafifa Bada yendelea haruma masomo yahe Le palashio la mshi hafifa mguna mrehe mamla zebajema Haja haka ubadilisha makasi Hame limu yahe wa ya kawinyejeza Habewa haruma le palashio la fudi watu almarhum Mahmud Azir Bada ya idaru wali pala shola mse Mahmud Azir Hasuwa ya bo Hendela nema somo ya he hata yatimu Hatimisisi barnama jinezio zahe zoti pia Washeli ya hoka ema kazingela somo ya badilishi he Yanji ya haruma senahab Zaho msomo washifarata
no starabu echelesi jawo nomro hatira haruma ekole public ikao ikawesha haruma mjiwan hadisema somo yahe rikaya doma hashiwi na majana shendana mekufuka rendabili haidelea nema somo yahe ratensu yanji ya haruma emale ya mando shukranillah izo ya hatuma hafuno hauka ranzi eklasi ya mando hata jawa sulise mdwe katina babani ya weka au hara jenigoni shaha dugo zeminda nisahahe hata hawasule daraja ya ufanya isize miaha haifanya pata la mahamiraru mungu kaja shinda ya mkusudia namne kaa ule pata kufanya isize muhino rika doma hashiwi na majana shenda na mengo fukare na mfukare haidelea nema sumu yahe usoni hata riwasu ili lepata la homa hashiwi na majana shenda na mengo minane holi ho ye mwana wa marengwe ne mendelo ya usoni baka upangi hachama la miziki lomji ni wani ikao li kane letino la koparwa askishwi hajuru wa hariyabo wadu warumishi kao wakarumishi harumali chama hilo haha ndani na uwa kanefa ume ya karaisi haka uparwa musa isiaka ya zalo haruma omji wa ikuni riwasu ili omu hashifi na majina shendana mengu minane na mfukare hajaha nomewa shefu Umahashi ni majina shirani wengu mbina nina mfukari samahani Hajihundu haruma urumishi Wahazika o Haka huifanya haruma lida ho la gala wa bichi Soti pia ngarjua lida ho hilo Na yesu otokaka mrumishi Shaka na daraja ya kanyo kubaka bisa hauka haka chef Wahe uandrahazi waka ufanya zehazi za he maji Ya heli da huilo loti pia Riwasu ili umaha ziwezi ili na mili Haja hahundu udhamana wa unikiwa Oshwef wahe ya chama la Pagi Blues Ikawa haba hangilo Ihwan Ilbalan Ihwan Ilbalan Samahani Riwasili wa mahazi wizi ilina dadaru Hajaha hundu Eda raja na mangaleta lili ya manadabu ya kautuma Na mnyezi mgemba hulia Riwasili wa mahazi wizi ilina dadaru Hajaha fotiwa raisi wahe ya chama la Pagi Blues Riwasili wa mahazi wizi ilina nane Hajaha fotiwa secretary general Ndaraja ino haka niyo nzima hamili haukaya haka e premier signature Wahese maliza kaunchi ya harumali chama hilo Rezichi yao, rezila wao Yani ndekotika wika urumishi hao wakati huo Riwasu ili omuhazi wizi ili na shenda Hajaha nome wathamana Wahe otangazaji Wahele tengola hele bangolino Ranzia wa hata mahakume ya kamili Juma urumishi hazi dhamana hizo Bahema amiraru ya mwiso hajia henge suadara jojumaila Emi jobu ya kakavama na atibia Harandabasha Wahema tariyaka ujiri harumale bangulino Hata ubande zambila ubande Yebona waswili Hawa hashelaho kaya wamwa nada mnyehicha yulawa Namdire kashababi yuka mrumuhazi Hajangasi na mahamfukare Hanitashiyoni Hanifundu Hanikasi minbarzino Esafarelewe nunguji andreme umhono Isha Allah ta'ala bidhini lillahi karimu Haujimlifu Iyo ne tarehi Ya mse wahatu Mjoba hatu Alisaidi Dohoma Ikao Ikandaji Shaya utahaze rufuana Nizama hasanyu kwezi O wakati kujati wa rubusu Unitikere zibano huraji Sharika huwa nisaha ufubi Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh watukufu walimengu watakabu salamu alaikum gabu kwa seba sabiki mwabiru kaya ino azikaya wati siyash ama nini za hamba mahashiri ni washayon abange haina mbasuzi kakachi basua yeso yon romono kwezi watukufu gabu chazo shukra za amu na walimengu kawo muudhuri ya harumai hafla inu ni mbecha ni marahaba homjo wa anyu ni mshukuri ya ni hezeka nitufu masipoja harumini ki nitufu ya anyu Ukaya mja loka mjwa sinilo makaba kajoni na hundinani ya eni Maraba tatila hale tegwe ya dao haruma daraja ya kifadaha ya wassalamu alaikum Marhaba Bala ekawa nrubawo na mfalme wamlaha ho Bahe ya hindusha mbauza wadi Ebo nge hou tukufu na usimu fikao ya mkoi Hasimushiae arduyu Hetare hinjema ikawo ritikele sabana hofubi Gasina zawadi kao kazisi na mwiyano hatarijua hanze nge hata mejiri tuhiru alimwere vangu sha ndiyo dhari mbehu niweishi yuka nuzi kiojo dhari gasi na judu wadika uri lifanya hetare ni ya he mtukufu wabona arsuwe nga mjopara zuki wangu abdusala ya je ya litekeleze
rimbeze rawe rimreme umhono shaka tsumana naye shango badilisha makazi lijo jahanisa ema hafani karibu salamu walona mato no wenye mapicha kwa shughuli yao heta rehi mufini ikao mze watu njobatu alisaji mdohoma haipanga ngari unikao tarehe njema ngari unikao zawadi zema zifaya zicho hufai ranzi ya basa hata omeshwa hao ngari waba mnyezi mgu haswa tipia ripange tarehe njema jihamanda zino na zichoka kairi hana zino shabwa la mzizi amani na msalama ndo rifambi yao wa msafara kwenda hao kaya ntina ndogozi chiza uleta au kawa katana zori sanganiye na balika mjao kawa imru ya zaya lela vaneka zayo tipa haina ondwa tofu tajia wa jota mshetwara buenu shawa ha harumwaze mimbari bari likuri ya bahama chama maili dhele chama la hatuliru la iwa nilbila dhele chama la harumwa omji wa manza harumwa mbuni garijo kutuwa mtasibu wa nurihete tarehe ya mze wa hatu namu garende liyao ne bada mjekura bu hatu Ebarana chatu bada rifungua garjo handisa ye barana chijahe etwara garjo ukojea ili rijeziani ne twara kwatu ripare le chamala hatu la ihwan el bilal wajua ni ke ezao fikra hahandani deleji bo litona kadima ya salam
Marhab. Kabula. Rareja. Andisa ibarnama jihema kalima. Lazima andweka bahatima wandu todoshe liziyana. Inu tuarabu ya mila. Bada ya mila, rija na mshinzi. Uta wao mwakabi. Garita wala vikwezi. Bekaruwa na laru wa marigo wa manda yanu. Shaba he hishma. Ya he ema wana harusi. Bahe alifungwele hatusi wakazi nishangiria. Ebonge, lekiesi nila, walari para la vili, narikubali yane, machezo maili ya mando ya anu, rijazani nrola randu, toto utanela vili. Awe kare dari tabaho, kuhoto mdabano abire, yone monsi. Eza vili, haina mduto hoturu pini hunu, ngeina zorenda, natekeleze, ya bule wasa ya je. Naishi wanda shwazini ya ndabutia. Karendelea ole bana maji hatu. Sabwa hani siwa nuwa kariti kwa mwa. Haukaeka nuwa warma mila. Woka wakosa kalima. Eino ya janilondo mbae tamo. Yena mbendi wasuia nambi yao wakazi na walimemu. Heo wa mwanza ni wangu mna imwanza. Huza ni wambi tijani wali Yesu. Shara nzikata haha uwambi. Majimnyo ufuko janjizi. Heni ya rumono mchota mwanzi. Engeti nge, situ ambaji buongwani. Kani zile wani bada machiatu. Aba saa nga chupara, muhandisi wa hatu, Mohamed Jacki, ya jari fungulie, barnamaji ya wajibo, ya luna kalima. Shaka bila rane jampara, nga mjambulie mwanama Abdusalam, ya tekele zemu mwabano, engere nili nereji mkwezi. Marhaba. Barnamaji ya hemasu watukufu ya lulu, itzawa, ne, mza zaulozo, yani, Bibi Said Said, manamshwa banaus. Hata haa, yetamani edu. Yetamani ye, imrumahe ya mantao. Ajimari Saidi, Ajimari Said. Watina uliwaza, wandome, wahe, walaho mjini taweni. Nani hene muka watukuza eha rusinu, habie ya 50 euro. Samba 50 euro oyi nzajolozo. Itawa wachawo, ni direktor mlachawo mamunu, Papa Shafat, kanga siwani. Hata haa yebana machi, basi watukufu ya usu kwa leo. Yetamaniye, bibi na banharus, mabo kajara ni mwoli wanashahe, nanu wana hae, kaja liwaza imananya Abdusalam, nana wadukawo watukuza eshuri inu habia ya 5000. Marhaba, ebara machi atu gendelea. The bush will help sister za, wanunti mshangafu, shati jipanga buwa limemu. Si jipanga, shaka buwa suya. Ya lazimu neshelezie kwezi, hotu kufuha ni walimengu watu arabu. Banze ebara machi zinu, gizona muyano. Na singa na zao urichezo wananyasi bawa wachi ye. Ya weka alikaba nungweha nadhiri, usikuko ujohusha, noo wanjengu watu soonzi. Ebo nge haina mbujo na diski vanu, 5000 franga andisori yali wangu watanu. Ikangi yo jumwa 5000 fra do mrwa johonje zo jumwa nwatsan. Shelemra suyodana tishali katibala ya daula, babu wakati ngojori sisaban. Ebala machiaba sayinu ye diski inu, irengu ali, shamsudi Mohamed Swali. Harenge ebala na machinu ye kusudi ye, efami Mohamed Swali, haina bahanika o belio, ramanga rangasicha. Harenge ebala na machinu ye kusudi ye, ema simejuahe, wati pia, roho lo manga roho lukasicha. Ha, 5000 fra. Garendele yao ni barna machi, haba sangari parao ya mwanyasi Mohamed Jacki ya jani keza hefikra.
Oh,
Kadi wazee wanani. Wewe bibi harusi, ulio mwanadhabu baraka.
wamo harenge barinama jiji tukufulaye masibu ya leo inu ya itamaniye ahadani bibi o ahadani kitamaniyo o juma nwanwasha hae rangu mama mama adizani na tije o nangabuka tuluwaza wajau o mwana asimi ni baraka o rangu mjini wani nangabuka tuluwaza wajau o wanaziwa na wahae kwa yungwanza o faida hamada limali na mwana fauzi ya Shamsuddin mwaka wajimunda o haruma yeti ya Paris mwaka wangwa o haruma yeti ya Komoro haruma ni bangalinu habie ya 5000 francs. Irango wacha huu wali Maria Mamwini. Maria Mamwini harinjebari na machinu ya itamani ya mwananya siti saidi wambo katura ningoni wacha huu ya mpumae nwana na ye mwitamani ya wacha huu o mesiwe madamu Hajira Hamada nwana hae na wambo kasudiwa za wacha huu bibi na wana harusi na hae na mbika watu kuzaye shughuli ni kubainu habie ya sengu. Ebane machi itawa ne mwana manusha bwana house ulio edia mini mini emakati yanu ujumro wa mwana ya ulaya ero ujio wanu sha ezo wa mezu hata haya temanie enushahe ya mwanza waku bibi Fleuris hata haya wajawe temanie wana wala na samani bai ni mwanzo wa shikushiba ewa samani saha natamania wanahe wahi mahira na Imran Said Biro woyide mwana nya ujiondo haruma eti yauda ya musamadi bata itangaya ama ya makazi faransa katula ligoni asiki mushit nane mwusha hae kajadiwa za hadija no wana hao kia wajiondo wa haruma eti yauda ya wacha huu nudin mwana nemrumba nemusha hae kia waishi wa haruma eti yauda ya abe ya sekimefa karta hoy samaha hena disi ka unge jinda na wat shihan shinamna kari su mushna smara ibana ma japta ba sanga de lewu ni ngotora edis ka ba sayinu idu ina ngwani mtate mzamana yani wo mtate ya za bidaru sima juma harege diski ni yetamani de family mali hoji mlifu haina bahalika o ngwao harege barna ma jini e kusudi e famito ayibu haina bahalika o dowalia harege barna ma jini e kusudi e wanashwa alharus Mbogo na nasi kwa ibano wanashwa alharusi wati pia wala haruman sanata zahe engazi hatu inu harikeba rinama jini kusudie omjiwewa nelebe alahe habia ya 5000 francs garede leo neba ramaji haba sanga jopara umanyasi mwone mwaju ya jari nike zahe fikra hodi Shima, mendi kai na zinema inu sale umushukuru.
Oh,
Kajadiwaza, emasinojo ya hawati, wawaji muna wawaruma ya tiaula ya
nane wajiunda wa harumanye tia komon wabokatela digoni yemnushahe asmin kakar katuduaza shimejuahe bwana harus ali said nana bibi harus ulode mwanamshahe dhahabu ahmad ajimali nana wandu jimla ikao ndo wandu wa tukuza yeshughuli yahe mwanamshahe nana shimejuahe abe ya 5000 francs itawajau ni fawisu fawisu kwa tahaye masiu matukufu ya sikuwa leo barne maji njema ya itamanie mama hahe katuliwaza mari ahamada mumin na mabu katuliwaza nurdin juma mabu katuliwaza nurdin juma hudra wajiunda wa Amerik ani ikia wajiunda wa haruma eti ya Amerik jisuid katuliwa za wajawu epami nitukufu ya liman epami liman katuliwa za bibi na wana rutine na lukao watukuza eshuhulinu abe ya 5000 francs karibu mwanama Zebush al khair za masibunga zendeleo mbweka uroha mnatale ujama waine su amadali o yapo mjini sajeni wamo ataenga na maji kitukufurele chimula kaenda basalino yalitamani hada ni bibi na bwana harusi na wamo o katsudi waza wajau o womji wa sajeni apie ya 5000 francs Mama Fatumia de PTJ Mama Fatumia wa mwure nguwe barna majini tukufuwa ya masiu ya lewe ya tamani ya andani o bibi na wana harusi wamo o katuni wa za wajawu jumano wa mwashe wa hae wa waili na wamo katula mingoni wajawu kolonel na madamu wa hae nana Fatumia ne wa hae na mavuna ne wa hae habie ya 5000 francs Zebush na gazedele yao Itawa ni Monsieur Hamada Monsieur Hamada Abdu Wambo mkunangabali na majinu Nemasima tukufianu Ya tamani adani Johari Mlindase Na madamu wae Wambo mutamani ya wajau na wana iku ya umwaza Ida de Paris Wambo katula ningoni wajau Shahzad Shamdata Abdu Mwana heri himidi Madame Ibrahim Jae Habia Sekli Mwana Mabdel Mankari Oyi Monsieur Busuri Oyi de mwana mma Bidi Harusi Ujihuro Busuri Inusa Ujihuro Harumai Tseula ya Hata hae barna maji Ya ema suri wa dufu yanu Yetamanie Efiasi wahe Sania Ali Madi ikawa waja wangu jundu wangu mwenye seula ya mbambo kajadiwa za bibi na bwana harusi nana likawa watukuza ya hafla ino habie ya 5000 francs ita waja wangu ni urango hakimu waja wangu jundu wangu mwenye seula ya hata haya tamanie ya bandama jinu yoti ni masiwa tukufu ya suka leo ya tamanie bibi na bwana harusi mbambo kasudiwa za wazahe hot wajiunda wa haruma ashwa dashinu kajaradi woni wanahe wajiunda wa haruma tia ulaya nane nduka watu buze shuhuli ati ya seke mwana mapere eka eba lawa chingende liyapu wangwana wanukwa le mwana jema lazima baba nuhayna mdrawe humdara mjandawa hebano shangu utajiyo utamba odingo ni bobo ngo na bokaya ya ona muso kama ndo kajono chisango e bala cha sa ni lengwa wo ine mwana mshoe wa bon harusi yani wo yi mama jamal ika wa kwa haruma wa mji wa tongwe chema kazi nge haruma enzi ya faransa surtout do mji wa marseille harige barna majino ye kusudi ye hahadani bibi na bon harusi harige barna majino havili ye e mwananga mama mwanahe yani wo ine mwana mshoe bon harusi Harenge barna machinu ye kusudie hararu ye kusudie ye mbume wa mama na heri Watina udi wasa Uwanaha he wanzi pia hapie ya
15,000 francs, c'est ça. Namkera de rendre les bernama de Solibabe et les Dangali à Zanyaruma. Abasa, gardien de l'année, bernama de Hemajimbo, gardien para et Mwanyasi Abderrahman Mametoy, Yadjato et Nadiria Fedore. Jano, madame. Yeah.
Depuis Paris, il y a un petit monde à Rouma, chez Siwa Shangazija,
wamokazura ningone mazima chiwae wa koyashi waruma mazima chiwae watiji wa koyashi waruma yeti ya Faransa na Van Komor na wamokazura ningone wajau family man depuis Guyane France et la Réunion na wamokazuri waza wajau bibi na wana arusi nane mwusha ya manza waku wanasimini et tous les jeviens qui se trouvent ici en Komor habillés à 5000 francs. Wacha huu wa hii madamu nini vijaye ulio mwana kamari ya mbali wamo walengeba na matitu kufine tamani ya unono na afya na umuri mle ya ndani temna mwana ya kwe umaza haku meswe madamu Ediamin hiridi depi Marseille wambo kutamani ya wacha huu na wana wa Ediamin na wambo kasura ningwane ya mwana hae wacha huu shami hiridi no onefami ya hae habie ya 5000 francs. Fatuma Omar Tije. Madame Fatuma Omar Tije wa mungu kushirio unono na afya na masimu matukufu madani. Bibi na wana harusi. Na wambo katula ningoni Toto Juma no wanguwashe wa Juma wa waili habie ya sekwa. Karibu mwana Mabdelma. Mara, ebanama cha tuangu endelea wa usoni wa wana watu wa rabu. Na mkera zi rido endelea ambabu usoni na sire towa evi jarida wanu. Walati mambia ni wakizibelika, wonga mchuko ulengaze maka razabili ba, haukaya, o wa wana watu wa rabu wanure tiwa tabishi. Na mtolo jipanga bati ala weba nama jihango isa ilesa shetwa mbwana. Aba sanga mchuko para, ewa nanyasi Abdusalam, wende yaro ibiramu, hoka mungu ya hesele chimbola bibi harusi. Ya jana mbiye ezahe fikra na teacher. Marhaba, watimana Abdusalam. Yeah.
Mwana hadi jamwa mwana Said Mwamitazir harenge barama jawa sayinu
hahandani ya itamani papa hae Said Mohamed Nasir haina baandika o nge yaani nensi ya Dubai harengee barna machino hapidi ya itamani ye le makoko hae rowalu angazija rowalu wa manga harengee barna machino ya ikusudi ye luwabaya hae harengee barna machino ya ile mandobi o ze tontoza hae zonti pia batinabudi waza ye ulo homatoni Abdul Wahab hapia ya 5000 francs. E barnabaji gaendelea usona woi de mwana mse wa baba ulozo yaani mse watu maji saidi yapuha haruwa omje watawe e makazi ulani farata e mwana mse wae mze watu woi ujulale zina la kadim ya juha ya jaharuma zinche masimu safi yaani hapuha haruwa omje watawe arege barnabaji no ya kadimie masihu ya heri ili ya yatamani ye hahandani mzazahe mama mshami harenge masihu ya heri ya nuhabili ya kusuni ye mjobahe madi saidi harenge ebarnama jino ya kusuni ye bibi na bwana harusi wazinaura digoni ze famizo mbili apie ya 5000 francs ebarnama chihatu gendelea inu irengwa e mwana wangu tu ndugama fumo ho na wena hello lona ni safari leo mizro deli na alikuwa wangu inu irengwa ni woide mwana mshe wa ban harus oho woyaro ale o basi nakawa woye mwana mshe wa ban harus mshabe himini harenge e bana machino hadani ye kusudie mtazahe basi na ura dingoli uana anya wote pia mfano e diami himini Batinaudi wasa, emanamshu ahe, manahe rihimini, ikao, wewe wanya msami huni shema kazi, ulani faransa ni haruwa omji wa pari, manama nchi ya omji wa pari. Zede di kazi za ye masingu nga zendele yao. Woi mama mshami, ulio manamshu wa bwana harusi, mjisa uloza. Wamo, mubushiri ya unono na umuri mle na afya handani, bibi na bwana harusi nano wanana mwalo Marseille na Paris na Lyon na mama Fuai Baiwani na ngwambo katu biwaza elimu ya mrangwani kwa wana wa no wana wa she wa mrangwani Kamil habia ya 5000 francs ita wa wacha huu woi nayo wa ye mama mwana hili wambo nguri kushiri wacha huu nono na afya na umuri mle andani Ne famille Ali Hamidou, ne famille Said Hamidou, ne famille Bakar Madi, no wanana wala aruma yengazi ja Kamil, watina udiwaza madame bwana depuis France, na Ansha Abdillah, no wana, na Sofia Ali habiye ya sekipo. Itzaro Wajau, Woyi Zulfaou Karani, depuis Marseille. Wabo, vous renvoyez pas Tia Fédéralisme Masuyalo Yanou et Tamani Andani, Bibi Nabwana Harusi, Nabwambo Katsuna Dingoni, la famille Karani, Yanni Bwana wa Karani, Nabwambo Katsuni Waza, Bibi, Nabwambo Katsuni Waza, Wangwa Ume, Wana Shoae, Wananya, Wana Shoae, Wana Shoae, Nando yi Mohamed Ijundum depuis Bahani Abdallah Ahmada depuis Koni Nangwambo Katsura Dingoni Wajau Moussa Mhoudini et Abdou Koni habillé à 5000 francs. Oui, Kalafumi Karani depuis Marseille. Kalafumi Karani Wambo Ubushirio Unono Nafia Namuri Mle Andani O mama hae ya mwanzao Mariamu Madi na kwambo katsura dingwani wajau mzaza hae ya kumwanza wajau Fatima Madi na kwambo katsudi waza wana hae walio unukomori na Faransa habie ya 5000 francs. Karibu mwana mali matu Itawa ni mwana ma Abdu Madi Kao
Hata haya ibadama jihema tukumbasu ya leo yetamanye yemnushahahe ya manzao Bibi Piyama Ali Hamidu Gwambo katuliwaza mamama na heri Nano andukawa tukuza eshulinu Kajala limoni mbibi na banaru si Gwambo ibenza habia ya sakwefa Ekenzina Oyimjo Mbaulozo Officier Ahmed Mohamed Azir Hata haya tamani hanani Wata mbae Habili wacha huu Hata haya tamani Said Mohamed Azir nane mshahari Fami Azir Hoji mlikuwa hayo Juma Amada Nana onrusha hao Yani onrusha Juma Amada Na kolonel na mshahari Katudu wa salibini ya Bonarus Habia 5,000 fwa Abdele Ntoro dene Bonarus Nam, Bonarus ya Tawasa wa Ngwanange ndeleawo Ye, this kia basa ino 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 ngwane wana mshuwa watu Mashuru Abdala Harenge Bonarus ino wahadani Nge ndo hule pari Harenge andani ya kusudie Gwambo Mesole Mata Abdala Ahmada Paris Harige Barnama Chinu Yekuzudie Asha Eso Marie Harige Barnama Chinu Yekuzudie Yunusa Esafa Batina Udi Waso Wanahe Asna Rifka E Yusra Habie ya 5,000 fra E Barnama Chinu Gendele Usoni Inire Ngwa Ni Zuki Watu Komiser Abdala Mohamed Swali Harige Barnama Chinu Yekuzudie Nambari ya Mwando Demasmechi Wahe Rowalo Manga Rowalo Gazija Harege nambari ya bili ya kusudie efami Mohamed Swali wanti pia rolo manga rolo gazija Nambari ya raruku kusudio efami itambuchu wanti pia Batina hundi waza sukiwahe Abdu Zaidi Ika owe yewe shi harumainti ya faranta shabaha Ngie haruma wakazi vanu heza jima sahaja Bibi na bwana harusi nduwa mwiso hapia sekiti Aba sanga ardelea unema jibu yatu Garjo para Garjo para emanyasa wasa Oh, kolele ya jia towe, ezahe, fikra, nadhiri.